dawa chupa mbili 30,000, chupa moja 15k, ingine 15k. So Makarena na Babu Wino na bunge la mwananchi lilinichangia 52,000, na pia Kanyari prof. So mimi naendelea tu kushukuru wale watu ambao wamenisupport. Asante sana Mr. Speaker, almost like above 1 hour. Mimi pia nitaongea tu kwa ongea. Amesabu wale watu wenye alifanya nini alimsaidia. I think mimi nimesikia ni watu wangapi? Waine. Bunge la wananchi Jakaranda, Kanyari, Pastor Kanyari, Babu Owino na 80,000 ya Raila Amolo Odinga. So, Makarena amesabu. So, venye amesema, unajua kuna vitu zingine tunaweka jokes na fatu. Kitu ya ugonjwa. Ugonjwa. Sikia mwingine anasema tu uji ni freak lagi. So, tunaongea mambo ya ugonjwa, Mr. Speaker. So, oh, sio tujasema watu azimio ni wabaya. Unaona? Tumina na kama ni kidogo kidogo. Tutoe mtoto ndani bwana. Tumejaribu sika sisi watu wa bunge na nje ya Karani. Kama sisi ni asola. Na tulisanya around 60,000 hapa. Sisi ni asola, Mr. Speaker. Na hiyo kumi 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 hadi kafika 60,000. Na juzi nimesikia wengine wanasema kuna sijui ni 7 billion, 3 billion, 2 point something billion. Na mtoto ya Nura inatakana 200,000. So Nura ame request kwa Kindiki. So Kindiki mahali yako. Usiona tumewacha wote, tumekuja kwako na sababu. Kindiki tumekuja kwako na sababu. Baba mimi kwa upande mmoja na support Kindiki kidogo. Unajua Kindiki alisema na Uhuru na Ruto wakiwa hek. Hey, wakafanya nini? Wakatoka. Pia Kindiki juzi ameongea na majenzi. Kindiki aliongea na majenzi. Hawakuenda maandamano ikifanya nini? Ikaisha. Kuongea tu. Aliongea na majenzi. Hiyo sauti yake ndogo. Majenzi wakasikia. Mezasika hiyo sio. Hiyo sio matusi. So, Kindiki, saidia Nuru Okanga Maloba. Amelia. Hakuna mtu amemsaidia. So, ukiwa tumefika kwako, tumefika kwa kona. So, tunaomba tu siku mbili ama siku tatu. Tuone kitu. Baya kwa wengine pia sahii tu hakuna UDA, hakuna Azimio. Kama uko UDA tu tumia Kindiki. Hapo narudi. Asante. I think ile kitu Nuru amejaribu kusema ya kwamba ile pesa yote umehesabu hapa ya kina 80,000 ya Raila Amolo Odinga na watu wengine na wanabunge wenye walikuchangia hapa ilikuwa ya matibabu ile ilikuwa ya dawa. So unajua zaidi ilikuwa ile bili imetoka saa hii. Unajua watu kulia. Watu wanatoka hapa waende wapige hesabu umepiga hapa. Na wa minus na ile nini? Kuna na mwanaiti. Ndio kwanza hii point sawa. Acha niweke hii point sawa. Ile pesa nimesema yenye bunge la mwananchi linipatia 2000, Raila Odinga kanipatia 80, Kanyara kanipatia 10, alafu Makarena kanipatia 30. Haikuwa mambo ya kutoa mtoto. Ilikuwa ile wakati wameandika dawa. Dawa moja ndikuwa natoa na 15,000. Hata tulikuwa tunaenda na Omosh. Hiyo ilikuwa mambo ya kununua dawa. Sasa ilifika mambo ya kujistaji mtoto. Mtoto amekuta kwa hospitali.
Sasa ndio anataka 258,000. Mujisema mpige hiyo hesabu, mujisema ati niko na pesa hapana. Hiyo pesa iliisha kitambo hata ukitafuta sina kitu. Sawa sawa. Tumesikia nuru ona. Tumesikia nuru ona. Hiyo ni ukweli. Na kitu ingine, tusieke jokes. Kama tusieke jokes kwa shida za mtu. Kama yeye mwenyewe ataweka ndani jokes, yeye ni mwenyewe atabeba hiyo msalaba. Sio sisi. Yeye mwenyewe ndiye atabeba hiyo msalaba. So, I think madam,